Hi guys, thank you so much for joining what's here. So today I've decided to bring you back here just to see how the Ken Omarua Dual Carriageway project is progressing. So the project is here in Kenya and it partially open for use. Moves all the way from Keno and it will connect up to Isiolo. So this one completes the northern corridor. So I'm just here to show you the construction progress. I think you can see these vehicles from Isiolo are passing around this area. So whatever you can do in regard to this is just to subscribe, like this video and tell Wodisia whatever you think about Kenya, because Kenya is growing and we are here to tell you each and every story that is on the ground to make sure that Kenya becomes a better country. Thank you so much. Kindly subscribe. Guys, thank you so much for joining what's here. So today I've decided to bring you back here just to see how the Ken Omarua Dual Carriageway project is progressing. So the project is here in Kenya and it partially open for use just towards the end of this year, that's 2021. So the $273.3 million project is the country's second most expensive road after the famous Thika Superhighway, which was built at a tune of $418 million. So it's set to connect the northern corridor from Nairobi to the Lapset corridor in Isiolo. An African Development Bank, that's an AFDB financed project that's expected to link Kenya to Ethiopia. The 84 kilometer road project, it starts from Keno Township, that's where we've come from, that's in Murang'a County, through Makutano and Sagana in Kirinyaga County. It proceeds all the way to Kambiti in Machakos and ends at Marwa in Nyeri County. So phase one of the project is about 36 kilometers of road. It's constructed from Sagana to Marwa, while phase two is stretching all the way from Keno to Sagana. So the project is also scheduled to be fully completed that by the year 2023. And that's the exact year where the completion was expected. However, the Kenya National Highways Authority said that the authority was under clear instructions to have the project ready by next year, June, for a presidential launch. So the expansion of the Keno Sagana Marwa Highway coded upon completion is expected to majorly impact the regions it cut through.
which are Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Machakos, and finally Embu counties. So I think you can see how epic the road is becoming. So kindly watch the road maybe to the end, then make sure that you comment below, tell us where we should take you next. Would CIA is committed to take you to various projects here in Kenya. So comment below to tell us where we should go next. This is Would CIA. Kindly watch to the end and subscribe. Alpha Mwanamtule Mr. Rashid Rafiki yangu Victor ananiambia nimbe rumba. Lakini swali ni kuwa hiyo beat ya rumba taunga Mr. Geovix Nilipatana na Nzambe nikiwa mtubure. Hizo siku nilikuwa nimezupa pale kwetu Ebuye. Alinikuta nimeparara, akaniosha nikang'ara. Hii talanta mziki akanipa na kazidi kutenda miujiza. Mapenzi inapata kwa mwenyezi sijaweyo na pali. Matendo napata sijaweyo na pali. Nzambe azali munene. Ask me. Nzambe azali munene. Naishi na yeye, hapa duniani niko na yeye. Hakuna mwingine kama yeye. Yanipa mapenzi, Mungu Baba yanipea mapenzi. Yanipa mapenzi. Tunapendana, mimi na Nzambe. Tunapendana, mimi na Nzambe. Hatuwezi achana, tuko hapa milele. Tunapendana, magungu nina shiti chafu. Ni heri nikose picha kuposti, lakini nisimkose Mungu maishani mwangu. Amenikamata moyo, yeye Baba. Ameiweza akili yangu, yeye Baba. Yote mema nafanya ni mazuri, mazuri, mazuri. Hakuna kama Mungu. Ni mzuri, mzuri, mzuri. Naona mema yake, mazuri yake. Huyu Baba ninafurahishwa nayo. Na pepe ya na Mungu. Motema nangai inapatara. Motema nangai inapatara. Napendezwa naye, yeye. Mungu Baba, siachani naye. Ananipendeza. Siachani naye. Mama Fiona jana aliniambia, Alpha napendanga hiyo long yako na pango nafungia mshipi kwa mtumbo. Nikamwambia ni Mungu ananing'arishaga. Na ni kweli Mungu ananing'arishaga. Mimi na Mungu tunapendana. Tunapendana. Mimi na Nzambe. Tunapendana. Mimi na Nzambe. Hatuwezi achana. Tuko hapa milele. Magunguni na shiti chafu. Tunapendana na Mungu. Mungu anawapenda nyinyi wenzangu. Yeah. Kimo life. Mungu anakupenda. Ule pole msafi, Mungu anakupenda. Bahati Kenya, Mungu anakupenda. Wisdom, Mungu anakupenda. Ni playlist Abbas Khalid, ni playlist sijasoma vizuri. Kuna majina nani tena hapo ndani? Saizi tribali, Mungu anakupenda. Ndugu yangu DJ Shiti, Mungu anakupenda. Ndugu yangu J Mike, Mungu anakupenda. Na Santi, tunapendwa sote. Yeah.
Thank you.
Thank you.